tangu mandi tumeshinda huku tukisunguka tukitaka haki ya mtoto wetu. Tulikuja hapa kwa hii biafla sijui nini hii buildings. Pakaanza kutusungusha. Tangu hii siku hatujapata haki ya mtoto. Kuenda leo kwa polisi hapo Theka, tumekuta tu yule msichana ambaye alikuwa hapa anashaka nao maaskali. Sasa tukajua sasa tutapata haki lini? Sisi kama wazazi tutapata haki lini? Ni mpaka lini huku Theka watoto wetu wataendelea kuuliwa? Na polisi tu sijui wanafanya nini? Hakuna kitu wanafanya hata kidogo. Wote kwa police station hawafai kuwa pale. Hawafai kukua hata hii fika. Wanaendelea tu kusema sijui nini. Wamezoeana na watu wa fika sana. Na si mtu wa kwanza. Mimi mwenyewe nilimuona amenyongwa hivi, hakuwa na nguo, hakuwa na nini. Na alafu then unaona tu wanaume askari tu wanaona tu kama ni kuku ilichinjwa. Kama kuku ilichinjwa tu. Sasa sisi mimi nimeshoka. Na kama tukashika huyo msichana angepata. Na tutawatafuta hata sisi tunangu. Si hata wao wako na watoto. Si waangalie tu haki yetu haki. Ni wengi sana sisi angalia sisi ni waheshimiwa saa hii. Tunalilia hapa. Na mtu wa kawaida. Wa kawaida atapata haki yake lini? Anapata haki lini? This was my chosen. You are not picking my call. Voice call again. Hi, just tell me you are okay. My heart will calm. Acha neto ine nao. Ewa ina na wawili wa mbwa. Hebu ona nani. Ananitumianga everyday, lazima nitumie TikTok. Unaona hata itiwe boigira ndo kandiga. Logisho kokyuba ndo kandirika. Ona ndo demange we kandya maheni. Wendo ana mondo ndo enanagia. Noya wose boiga yo ingagia. Nani ngihutura we mwehoke ku. Nani ngihutura we mwehoke ku. Yetu mikianyene ona modendo nge. Kumenyate we no kandiga. Ugetero mode ni wano yonenye. Tigeda hotu. Kuna mali pengine. Mtoke! Mtoko anashaje kwa hapa na nyumba zimeshika maiti ya kufa bila kujua. Hapa wali kuna hapa. Hapa. Na ismari hakuna sekimete. Hapa ndio kazi wapi? Waliulia sasa hapa. Sasa aliuliwa hapa. Ama aliuawa na kaletwa hapa wakadanganya. Nani wataje kunani watauawa na usisikie na wa mama hii ni nyumba nyingine hii ni nyumba ona. Hii ina stima. Nyumba ina stima. Majina ni Milka. Sisi ni majenzi. Siku yako akuniambia anakuja fika. Akuniambia anakuja fika. Lakini alikuwa ananiambianga hiyo mwezi hakuwa mtu wa kukuja fika sana. Lakini hiyo mwezi alikuwa anakuja fika kwa huyu Foibe. Akaniambia akakarafiki kake kanaitwa Foibe. Sasa akiniambia anakuja fika kwa Foibe. Unajua sasa hata ukiwa mzazi sometimes you give them the freedom. Juu hakuna siku amewahi lala nje kama niko. Kama mimi niko. Na tunaishi na yeye hajawahi lala nje. Lakini I think hiyo Saturday nimeenda
ndio akapata I think ile mtoto upata ka chance. Ndio unajua mtu akipata ka chance sometimes hiyo age unaweza hata hata ni spend pengine kwa huyu rafiki. Mimi mwenyewe nikakua sasa brave nikawaambia nataka kujua mmeshika wangapi. Juu, kama hamwajui mimi nawajua. Wacha waniambie atijui wameshika watu wawili angasijui ati hii kesi sasa iko na pressure sana. Angasijui ati just be calm tunataka kufanya investigation pole au watu lazima tutawashika. Ati hao watu tunawajua mpaka kuna mmoja alisema hapo ati angasijui kuna nini ati watawashika. Huyo mwenye alichukua mwili alikuwa very confident watawashi. Na mimi nikamuuliza na hata phone inaonyeshana kila kitu. Msichana mwenye walilala na yako huko. Mnasema mtawashika siku gani? Wakaniambia tayari wameshika sijui wangapi. Ati lakini hatuwezi onye. Ati because our emotion are still high, hatuwezi onyesha wenye wameshi, lakini ati tayari wameshika. Lakini ni uongo, hawakushika because leo nimekuja, umeniona nimepata huyo msichana pale akicheka. Akiwa ameketi kwa kili, ameniona amekimbililia huku sijui kama ametoka, ametolewa na Subaru ya hao askari wenyewe wa huku. Ndio imemtoa, imeenda na yeye na hawakushikwa sababu huyo msichana alishikwa aje na nimempata pale. Akaniona ametoroka, amejificha kwa gari yao, ametolewa na Subaru sahi. KMBZ something na ni ya GK. Mimi natafuta justice for my daughter. Hata kama ni uchungu sana kutafuta justice ya mtu mwenye hayuko uhai. Hata hii wai rudi maisha yangu, nilikuwa nampenda. Menda my daughter rest well in peace. Kama ni upendo wa Mungu. Lakini tukikuja ile inaitwa ya huku duniani, lazima tuifuatilie. Kwa sababu, mimi nataka kusema mimi nataka kupewa, watu wafanye kazi yao venye inafaa. Eh? Me, I am tired and people are tired and Kenyans are tired of being given poor services. Not even poor services. Unapelekwa hivi. Kama mheshimiwa anapelekwa hivi. Na mwananchi wa kawaida anapelekangwa aje. She was very social. It is too much. Na polisi walikaa sana kama masaa mawili au matatu hivi sababu walikuwa anakuja kumchukua kama saa tatu na nusu. Alafu ndio walimchukua baada ya kupiga picha zote huko alafu wakamchukua wakaenda naye mpaka wakampeleka mocha. Wewe ulimwona alikuwa na kazi? Alikuwa amelala kwa kitanda na amejifunika, alikuwa amefunikwa na ndufi. Baadaye nikasikia alikuwa uchi, mimi sikuona kama alikuwa uchi lakini ni kuta amefunikwa na dufe.